Tuma code kwa 22425 nitapata zaidi. Sabi kabisa inaitwa jamii na itikadi kila siku ya Jumapili imeletwa na Fiona Kinga. Fiona ndio Yakob ndio hapa yani anko Fiona alafu Kinga ule anakuonyesha malavi davi acha anako malavi davi davi. Yetu ni pula pula nani ya ya look up TV ama pula kumbani mudani tosha pala nyumbani na tupata pale na kuambia tuko live na kumbuka yote nubisani kumbia look up TV tuko pale na kuambia ukitaka mudani higia tuko nyesimi yako pale tutupata pale sasa hivi tuko mali tunesimama hapa higia tuko simu tuwane live ha tuko pale chukua tu pale endani ya simi yako akisu ningia pale YouTuber ama pula kumbia akisu na subscriber na subscribe na mwenye sasa MC sinio kuna college moja inaitwa KIPS. KIPS KIPS nao inafunza vitu mingi hizi vitu nataka nikueleze nifuate nikupeleke taratibu mimi niko nyuma niko duka kuna kitu inaitwa cosmetology cosmetology inamaanisha nini cosmetology umeona Fiona Kenga vile amepodoka podo podo amengara ngara ngara yeah, the cosmetology is the study of facial expression. Okay, smile. Watch, I think I will leave you. Watch, I consider this the bit you understand. Yes. KIPS Technical College. Yeah. Ni shule ambayo na nataka nikueleze na Kiswahili. Niambie mwanangu. Ni shule ambayo inafunza mambo ya business studies. Yani maneno ya mshahara yani au chance mshahara business management business management inakuwa HR vitu kama procurement account vitu kama hizo yeah wacha tuende kwa hapa ndio unapenda kwa foreign languages wanafunza french bonjour comment ça va au panama comment kama sikia alafu kuna vitu kama kaunga alafu tuende kwa china pia wanafunza china kaungi Kati mingao Wache moha heo sikize Alafu wakona hospitality Mambo hospitality ni mambo ya Do you know this a banquet? Banquet Kwa hizi hoteli kubwa waitangu waiters Waito banquet Au ni waiter badu Asi waiter Yeni jine ya watu Alafu kuna tourism Tour guide Mtu anapiga tour guide unashangaa anafanya nini Mtu anakupeleka Masai Mara kama melala Anajua rugi zote mpaka chum zote mbaya. Chum zote za hata anaweza kuambia kwenye nini? Kwenye mtiko. Kwenye ngombe melala. Sorry. Simba melala. Information and technology. IT. IT. Cyber. Graphics. Cartoons. ATC. ATC. Alafu kuna journalism and media studies. Hiyo wachana nayo because tuko look up TV. Sasa ingia kwa health. Na applied science. Wachana na health. Na blood, concentrate na science. Chemistry na biology anguka wezi shika. Tuende kwa development. Development studies. Hapa ndio sielewi. Hapo. Yaani kazi ya mjengo mani ya nini? Wachana na. Sasa hii development wacha nikueleze. Mimi nikwambia ama Google map. Niambie. Social work. Wachana na. Kwa Kiswahili, tueleza kwa Kiswahili. Social, hii kwa Kiswahili development. Development studies. Kwa Kiswahili, development studies. Tuende sasa pali na penda zaidi. Engineering. Mambo ya mechanic engineering. Science engineering. Food engineering. Yes. Marching engineering. Wacha kwanza food engineering. Wakati test science na meet na villa is alafu zene kwa small entrance instant science hiyo naitwa kuwa mujanja hiyo jana se hi how are you aya guy buji aki ame smile mbaka wacha tuende kwa buskuti che bivuwa buskuti tuvio kwa mashamba hebo tu sample let's Inamba ni sabi, hili nibisani kumu anakomia, inakulugusani kumia look up, look up, tukua papa, look up, nakomia, tukupata
live tuko pale unatuna pale hivyo ndani TV yako ingia tena ndani pale ya Facebook ama uingie pale unapoingia Facebook kisha unatufollow ah sio ah eh ah chama MC Elia bwana